Asante kwa kunipenda sehemu ya 5. Karibu katika mwendelezo wa simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Asante kwa kunipenda. Simulizi yenye visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea nini maana upendo wa kweli. Simulizi inayotenganisha kati ya upendo wa dhati na usaliti. Anayetusimulia simulizi hii ni kijana anayefahamika kwa jina la Godfrey Joktani, mkazi wa mkoani Tabora, katika mtaa mmoja unaofahamika kwa jina la Bachu. Godfrey anasema siku zote katika maisha haya tunaishi na watu wanaotuumiza, lakini hatuchoki kuwapenda, tunawasamehe na kuishi nao kwa wema na kuamini kwamba ipo siku watakumbuka mema tuliowapa, kwa sababu binadamu hatuishi daima. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Godfrey tayari ameshatambua ukweli kwamba mpenzi wake Leila na Dennis, yule kijana ambaye alimtambulisha kwamba ni kaka yake binamu, kwamba si mabinamu bali ni mpenzi wake, na mbali na mpenzi wake bali alikuwa ni mume wake mtarajiwa, kwa sababu walitarajia kufunga ndoa ndani ya mwezi wa 5. Lakini baada ya kupata ukweli huo, Godfrey aliamua kumfuata Dennis ili amwambie ukweli na ajihakikishie kwamba yote yale ambayo anasemwa juu yao Leila pamoja na Dennis kwamba ni wapenzi, alitaka asikie yeye mwenyewe kwa masikio yake na ajithibitishie yeye mwenyewe kwa macho yake. Ni kweli alichokuwa anakitafuta ndicho alichokipata, kwa sababu Dennis alimdhihirishia wazi kwamba yeye na Leila ni wapenzi na wamedumu katika penzi lao ndani ya mwaka mmoja hadi kufikia hatua ya kutaka kufunga ndoa. Lakini Dennis alimwambia kwamba Godfrey yeye hakujua kwamba Leila na Godfrey wana mahusiano ya kimapenzi. Ni kwa sababu Leila alimwambia kwamba Godfrey na yeye ni mtu na kaka yake, kama yeye Godfrey alivyotambulishwa kwamba Leila na Dennis ni mtu na kaka yake binamu. Basi twende naye sambamba. Godfrey anaendelea kutueleza. Anasema ndio, siku yangu ilikuwa ni ndefu sana, na ilipofika jioni nilimpigia mpenzi wangu simu Leila kwa ajili ya kumjulia hali, lakini pia nijue ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu asubuhi baada ya kuongea mimi pamoja na Dennis alichukua uamuzi wa kusitisha masuala mazima ya kufunga ndoa baina yake yeye pamoja na Leila. Basi Leila alipopokea simu alinipa maneno makali sana. Alisema mimi siwezi kumsaidia kwa chochote kile, japo nilijitahidi kumbembeleza, lakini Leila alikuwa ni mtu tofauti sana. Ikabidi nimwache atulie. Nikajua tu kwamba huenda zile taarifa zimemshtua sana, zimempa mshtuko mkubwa sana, taarifa za kuachwa na Dennis, kwa sababu alijiandaa vilivyo ya kuja kuwa mke wa Dennis. Lakini japo yeye aliumia, kwa upande mwingine mimi kwangu ilikuwa ni furaha. Kiukweli Godfrey, mimi naweza kusema kwamba sijui hata nina akili gani, kwa sababu mwanamke huyu pamoja na yote ambayo alikuwa ananifanyia, nilijivika upofu juu ya penzi lake. Sikutaka hata mara moja kumpoteza. Nilijiona kwamba tayari mimi ni mshindi kwa kuvunja mahusiano yake baina yake yeye Leila pamoja na Dennis. Lakini inaonekana dhahiri kwamba Leila alikuwa anampenda sana Dennis kuliko mimi. Kesho yake asubuhi ilipofika, nikampigia tena simu mpenzi wangu Leila. Nikamwambia, vipi mpenzi wangu, unaendeleaje? Kwa sababu jana nilikupigia simu haukuwa katika hali yako ya kawaida. Unaendeleaje? Ni kipi ambacho kinakusumbua mpenzi wangu? Leila akaniambia, bado nina vitu vingi ambavyo vinanisumbua katika kichwa changu. Ndani ya wiki hili nahitaji kuwa peke yangu zaidi kuliko kuwa na mtu yeyote yule. Nikamuuliza, kwa nini Leila? Akaniambia, wewe jua tu hivyo kwamba nahitaji tu kuwa peke yangu. Sihitaji kuwa na mtu yeyote yule karibu yangu, kwa sababu ukiwa karibu yangu nitakujibu vibaya au naweza nikakutenda vitu vibaya ambavyo vitakuumiza moyo wako. Kwa hiyo naomba niache tu Godfrey kwa sasa. Basi nikamwambia sawa mpenzi wangu Leila, lakini siku zote na mara zote nitaendelea kukupa maneno haya matamu kutoka ndani ya mtima wa moyo wangu. Wewe ndiye mwanamke pekee ninayekuamini katika hii dunia. Wewe ndiye mwanamke pekee ninayekupenda katika maisha haya. Wewe ndiye mama wa watoto wangu hapo baadaye. Tafadhali naomba usije kubadilisha maamuzi ukaja kumpenda mwanaume mwingine, kwa sababu nitaumia sana. Basi hata kama utampenda, nifanyie kwa vitendo, usiniambie kwa maneno, kwa sababu moyo wangu, masikio yangu, macho yangu hayapo radhi kushuhudia yale yote ambayo utanifanyia. Leila akaniambia,
Oh, sawa, nimekuelewa. Nikamwambia sawa, ndio najua umenielewa. Unajua Leila, huenda mimi kwa bahati mbaya sina sura ya kusema pengine nitakushawishi kwa uzuri wangu au kwa handsome wangu. Pia sina kitu cha kunifanya nivutie hata kwa watu wengine endapo nitakupoteza. Leila, mimi Godfrey sijui mitindo, yani watoto wa mjini wanaita kwenda na wakati au fashion za kukufanya pengine nikutishie kwa kupendeza. Kitu nilichojaliwa katika moyo wangu na katika maisha yangu ni unyenyekevu na upendo tu. Ndivyo hivyo vitu ambavyo nimejaliwa na ndio sifa pekee ya kukulingia. Unajua Leila, Godfrey, mimi pia nina hofu ya Mungu tu ndio ninajisifia uzuri wangu na kutoa thamani ya upendo kwako. Nipende tu, maana sina cha kulingia zaidi ya hivyo vitu ambavyo nimekwambia. Kwa hiyo usinifanye nikaumia Leila. Leila akaniambia, ungekuwa msanii basi nyimbo zako zingehiti sana na ungekuwa na wafuasi wengi sana katika muziki wako. Hivi una mambo mengine ya kufanya? Kwa hiyo muda wote uaga unakaa tu unafikiria ni maneno gani ya kuweza kuniambia Leila mimi? Unaacha kutafuta mbinu mpya za kupata pesa, unanitungia mashairi hapa ya Malavidavi. Alikwambia mimi nataka mashairi yako nani? Nimekwambia sihitaji kuwa na mtu yoyote kwa sasa. Na sihitaji kuwa karibu na mtu yoyote kwa sasa. Nikiwa sawa nitakwambia. Nikamwambia Leila, sawa Leila. Lakini acha kujihisi kuwa mimi sikupendi kisa sikufanyii yale yote wanaofanyiwa rafiki zako. Mfano kukuletea zawadi, kwenda shopping, kukuposti kila wakati na kukutoa outi, ambavyo huenda kuna watu wengine huwa wanafanya hivyo kwa wapenzi wao, lakini mimi natafuta maisha. Acha nikwambie tu Leila, nikwambie kitu kimoja ambacho kijui katika maisha haya. Mapenzi yana siri kubwa sana. Usishangae watu wanaopostiwa na kuwekwa DP ndio walio na kilio zaidi kwenye mahusiano. Leila, mapenzi ni moyo na mapenzi ni hisia. Hivyo moyo wangu ni wewe umekuchagua na hisia zangu pia zipo kwako Leila. Pia Leila, ningependa nikushauri kitu nikiwa mimi kama mpenzi wako. Usipende kuiga maisha yao, usipende kuiga maisha ya wengine. Mwisho utasababisha kupunguza furaha ya penzi letu. Nakupenda Leila. Naomba usije ukaniumiza. Yaani hali yako ya jana na leo imeanza kuniumiza. Sitaki kuamini au kusikia yote ambayo naambiwa juu yako, lakini mimi nimeziba masikio, nimefumba macho mbele ya ushahidi ambao wananionyesha juu yako. Nakupenda Leila, tafadhali usije ukanifanyia kitu chochote ambacho kitautesa moyo wangu, kitaumiza moyo wangu, kitazitesa hisia zangu. Nipo chini ya miguu yako Leila. Leila akaniambia, bwana we, yani nikikusikiliza hizo ngonjera zako hatuwezi kumaliza sasa. Haya, nitakutafuta nikiwa vizuri. Nikamwambia sawa mpenzi wangu. Akasema sawa. Bado nilikuwa naumia. Nikajikuta hata nguvu za kuweza kufanya kazi nikiwa naishiwa kabisa. Wateja wangu walikuwa wananipigia simu. Wengi wao nilikuwa nawajibu kwamba siko vizuri kabisa. Siku hiyo sikupanga kabisa kufanya kazi. Hakika mapenzi ni upofu. Mapenzi ni ulimbukeni. Mapenzi ni janga kubwa. Mapenzi ni matamu pale unapompata mtu ambaye anakupenda na ukampenda pia, lakini mapenzi ni uchawi na usaliti mkubwa, na mapenzi ni maumivu makali pale ambapo utampata mtu ambaye unampenda kwa dhati, lakini yeye akazichezea hisia zako, lakini yeye moyo wake ukawa haupo kwako, ukawa upo kwa mtu mwingine. Kiukweli hii inaumiza sana. Ndicho ambacho kilinikuta Godfrey mimi. Kila kitu nilikiona ni maigizo katika maisha haya. Kila kitu nilikiona hakifai katika ulimwengu huu. Nilichokuwa nakihitaji kwa sasa ni mimi kuwa tu na Leila. Basi baada ya kumaliza kuongea na Leila, mdogo wangu Sara alipiga simu. Nikapokea. Akaniambia, vipi bro? Nikamwambia poa mdogo wangu, vipi? Unaendeleaje? Akaniambia poa. Mbona sauti yako imepoa hivyo kaka? Nikamwambia najisikia vibaya sana mdogo wangu, sipo vizuri. Mdogo wangu akaniambia pole kaka, pole sana. Ni kipi ambacho kinakusumbua? Umeenda hospitali? Nikamwambia hapana, sijaenda hospitali, lakini ni kichwa tu kilikuwa kinanisumbua, ila nina imani nitakaa sawa. Mdogo wangu akaniambia kakaangu, au unamfikiria Leila? Nilikwambia kaka, Leila si mwanamke mzuri. Nimepita pale dukani kwa Dennis. Ameniambia yote ambayo yalitokea jana baina yenu, baina yako wewe pamoja na Dennis.
ameniambia kwamba amekwambia ukweli wote unaoendelea, lakini kingine alichonisisitiza kwamba ni kushauri kakaangu, achana na yule mwanamke kwa sababu inaonekana unampenda sana. Lakini kitu kingine usichokijua kakaangu, kama hiyo sio riziki yako, achana nayo. Kisichoridhiki kakaangu haikiliki. Kwa nini unataka kung'ang'ania sehemu ambayo unajua dhahiri kwamba itakuumiza? Kaka, unajua mimi mdogo wako nakupenda sana. Napenda ucheshi wako, napenda uchangamfu wako. Kwa nini unataka kujinyima furaha kwa ajili ya mtu ambaye haijui thamani ya furaha yako? Eti kaka, nikajikuta tu machozi yakianza kunitoka. Kiukweli mdogo wangu aliongea maneno ambayo yalianza tena kuchoma moyo wangu. Nikamwambia Sara, ujui mdogo wangu, ujui ni namna gani ambavyo nimemweka katika moyo wangu yule mwanamke. Nampenda, nashindwa kumwacha, na nashindwa pia kumwambia kwamba tayari nimeshajua ukweli kwamba ana mwanaume mwingine na alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine. Yaani hata sijui mdogo wangu. Naombeni mniombee. Basi kama kuna uchawi ambao unatumika katika mapenzi haya, naombeni mniombee nijitoe. Lakini kama Leila ameenda kwa mganga kuniroga, basi mganga yake ni fundi, apewe maua yake. Lakini nashindwa mdogo wangu, nimeshindwa kumwacha. Mdogo wangu akasema, pole sana kaka. Pole kakaangu, najua ni kipindi gani kigumu ambacho unakipitia, lakini maumivu ya mapenzi ni maumivu ambayo unabeba wewe binafsi. Mimi siwezi kubeba kile ambacho umekibeba ndani ya moyo wako. Pole sana kakaangu. Nikamwambia asante mdogo wangu. Mdogo wangu akaniambia, unajua kaka, usichokijua ni kwamba unajua kwa nini Felista alikuja kuniambia yale mambo yote kuhusiana Leila pamoja na Dennis? Nikamwambia sijui na wala sitaki kujua. Sara akaniambia, ndio unajua hujui na hautaki kujua, lakini ni faida yako kakaangu. Nikamwambia faida gani? Sara akaniambia, unajua kakaangu, Felista ni mwanamke mzuri sana, ni binti mzuri sana, ni binti ambaye amelelewa katika maadili ya kidini. Binti yule anakupenda sana kakaangu, anakupenda sana, ukizingatia aliona kwamba wewe ni mwanaume mwenye malengo na mwanamke. Hivyo alivyoona kwamba uko pale kwa Leila kwa ajili ya kuchezewa, akashindwa kuvumilia. Nikamwambia Sara, unasemaje? Wanawake ni wale wale. Huyo Felista pamoja na Leila ni wale wale. Kama unakumbuka siku ile mdogo wangu, Leila alisemaje? Alisema kwamba jambo lake ni jambo la Felista na jambo la Felista ni jambo la Leila. Kwa hiyo yale yote ambayo anayafanya Leila, basi hata Felista anayafanya pia. Mdogo wangu akamwambia, no kaka, usiseme hivyo. Binti huyu anakupenda sana. Amefanya kila njia ili awe karibu na wewe, lakini umemkwepa mara nyingi sana. Alikuwa anatafuta mbinu nyingi za kuweza kukuonyesha ushahidi huu, lakini mara nyingi ulikuwa unampotezea. Kaka, Felista ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke anayejiheshimu, ni mwanamke ambaye anajua nini maana ya mahusiano. Kwa hiyo nakuomba kakaangu, usipoteze nafasi hii kwa ajili ya kumlilia mwanamke ambaye hajui thamani ya pendo lako. Hebu jaribu kulivua pendo lake kwake leo. Valisha pendo lako kwa moyo wa mwanamke mwingine ambaye ni Felista kaka. Nikamwambia, sawa mdogo wangu, nitalifanyia kazi, lakini kwa sasa naomba nilishughulikie swala hili kwanza la mimi pamoja na Leila. Mdogo wangu ananiambia, pole sana kakaangu. Sijui Leila amekupa kitu gani cha zaidi jamani. Yaani mpaka unasikitisha. Lakini sikiliza, usifanye kitu chochote hapo nyumbani. Mimi nakuja mimi pamoja na Felista. Tunakuja kukupa kampani. Nikamwambia, no, usije na Felista. Njoo peke yako. Sara akaniambia, hapana Felista, sasa hizi ni rafiki yangu. Kwa hiyo mimi sitamwambia chochote ambacho umekibaini baina ya Leila pamoja na Dennis. Mimi nitamwambia tu anisindikize ili nije nikupikie kwa sababu najisikia vibaya. Unajua Felista anatamani tu hata kukuona. Kwa hiyo naomba usije ukampokea vibaya mtoto wa watu kwa sababu atajisikia vibaya. Nikamwambia, sawa, karibuni. Mdogo wangu akaniambia, sawa kaka. Haya mgonjwa, nikuletee nini? Nikamwambia, bwana wewe unajua matunda ninayoyapenda. Akasema, bwana, wewe niambie tu nikuletee nini kakaangu. Kaka mwenyewe. Mdogo wangu najua alikuwa anafanya hayo yote kwa ajili ya kuweza kunifurahisha na kunirudisha katika hali yangu ya kawaida. Nikamwambia, mdogo wangu, niletee tu matunda yote ambayo utaona yananifaa. Akasema, sawa kaka, na nitanunua vitu vizuri, tuje tupike vitu vizuri. Yaani leo tule, tufurahi, tunywe hapo hapo nyumbani. Nikamwambia, okay sawa. Basi baada ya kama saa moja hivi nikasikia mlango ukibishwa hodi. Nikamwambia, fungua, kwa sababu mlango nilikuwa nimeurudisha tu, sikufunga na kitasa.
Basi kuingia tu alikuwa ni Felista pamoja na mdogo wangu Sara. Kiukweli Felista alikuwa amependeza sana. Alivaa nguo nzuri ambazo ziliupendezesha mwili wake. Hakika uzuri wake ulijionyesha dhahiri. Akaniambia tu, shemeji, habari za saizi? Nikamwambia salama, karibuni. Akasema asante. Akaniambia pole. Sara ameniambia kwamba unaumwa. Nikaona sio vibaya kama nitampa kampani kwa kumsindikiza mpaka hapa tuje tukuone. Nikamwambia haina shida, aliniambia. Akaniambia sawa. Basi Sara yeye akaniangalia tu kwa jicho la pembeni, kisha akachukua vile vitu ambavyo amekuja navyo, akaingia jikoni, wakaanza kupika. Walikuwa wanaongea mambo mengi. Kiukweli Sara na Felista walikuwa wameshibana sana. Wakati yote hayo yanaendelea, mimi nilikuwa najaribu kumpigia simu Leila, lakini Leila alikuwa hapokei simu. Nilipiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, simu yangu haikupokelewa. Nikamtumia message, vipi mpenzi wangu, una shida gani? Au nije nyumbani, nije nikuone? Au una tatizo zito ambalo limekukumba, hutaki kuniambia? Kwa nini hutaki kunishirikisha? Kwa nini hutaki kunifanya kuwa moja ya matatizo yako? Kwa nini hutaki kunifanya niwe sehemu ya mchango katika maisha yako? Eti mpenzi wangu Leila, nije nyumbani. Mimi niko tayari kuja hata muda huu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako mpenzi wangu. Siko tayari kukuona ukiendelea kuishi katika hali hiyo. Leila hakunijibu kitu. Nikamtumia tena message, nikamwambia kwamba kama unijibu basi mimi nakuja. Basi hapo nikaona simu ya Leila ikiingia. Akanipigia simu. Hivi wewe mwanaume, mbona king'ang'anizi? Mbona king'ang'anizi? Nimekwambiaje? Nimekwambia ndani hizi siku chache sitaki ukaribu na mtu yeyote yule. Unataka uje kuja nyumbani kufanya nini? Unafahamika nyumbani wewe? Umeileta hata sentimia hapa nyumbani? Mzazi wangu, labda babangu, mamangu, ndugu zangu anakufahamu wewe. Unataka uje kama nani? Kama nani nakuuliza? Mbona unakuwa limbukeni wa mapenzi kiasi hicho wewe? Mbona unakuwa mshamba? Haui kama wanaume wengine. Mbona wanaume wengine wakiambiwa mara moja tu wanakubali? Nikamwambia samahani mpenzi wangu, samahani. Nilisahau kama umeniambia kwamba muda huu unahitaji kuwa peke yako. Nisamehe sana mpenzi wangu. Akaniambia okay sawa. Basi nikaachana na Leila, lakini mawazo nilikuwa nao mengi sana. Basi baada ya chakula kuiva, mdogo wangu Sara pamoja na Felista waliandaa chakula vizuri mezani. Chakula kile kilikuwa kinanukia vizuri. Walikuwa wamepika ndizi pamoja na nyama. Pembeni waliweka samaki wa kuchoma. Walitengeneza juisi za matunda mbalimbali. Kiukweli chakula kile kilikuwa ni kitamu sana. Mpaka nikasema, Sara, mbona hichi chakula hujaitupikia nyumbani? Kumbe unajua kupika chakula kitamu namna hii. Yaani ukija kuolewa wewe, shemeji yangu atafaidi sana vyakula vitamu kutoka kwako. Sara kaniambia, nipike vyakula vitamu kama hivi. Najifunzia wapi? Wewe, kwanza nimepata maujuzi mapya kutoka kwa shoga yangu mpya Felista. Nikamwambia, wewe, usiniambie kwamba Felista ndio umepika hichi chakula. Akaniambia, ndio Godfrey, ni mimi nimepika. Nikamwambia, basi ukija kuolewa, mume wako atafaidi sana chakula chako kizuri. Akasema, Amina, kama Mungu atasaidia, basi na iwe hivyo. Nikamwambia, asante. Nikamuuliza, hivi Felista, wewe na Leila mlifahamiana vipi? Akaniambia, mimi na Leila tumefahamiana tangu tukiwa watoto. Nikamwambia, maana yake ni marafiki tangu mkiwa watoto? Akaniambia, Nikamuuliza, hivi Leila ni mtu aina gani? Akaniambia, Godfrey, unajua wewe ni shemeji yangu. Siwezi nikakwambia hapa kwamba Leila ni mtu aina gani, kwa sababu kama unakumbuka siku chache zilizopita nilikwambia kitu ambacho kinaendelea, lakini uliniambia nisifuatilie maisha yako. Kwa hiyo siwezi kumtajia sifa mbaya tena rafiki yangu. Vile ambavyo unamuona ndivyo alivyo. Leila huwa akiamua lake ni hilo hilo ambalo ameliamua. Nikamwambia, hivi Felista, una mpango kule kunisaidia? Akaniambia, ndio nina mpango wa kukusaidia, lakini umekataa kusaidiwa na mimi, kwa hiyo nimeona nikuache. Nimekubali, nimeacha umbea. Sitaki kugombanisha mahusiano ya watu ambao wanapendana wao wawili. Nikamwambia, samahani sana Felista. Nisamehe sana mimi Godfrey. Nisamehe kwa kufanya ujisikie vibaya, lakini nilikujibu vile ni kwa sababu hata siku moja sikuwahi kutegemea kwamba mwanamke yule Leila anaweza kunifanyia kitu kama kile. Lakini nashukuru Mungu nimefanikisha kuvunja mahusiano yake yeye pamoja na Dennis. Hivyo Dennis amesitisha swala zima la ndoa na nitamuoa mimi. Mdogo wangu akasema, unasemaje kaka? Nikamwambia ndio hivyo. Akaniambia, ila kakaangu, samani kama nitakuwa nimekutukana, ila kwa hapo kakaangu wewe ni zuzu.
Hapana, kwa kweli. Yaani mtu amekufanyia kila kitu na ujue alikupangia nini baada ya hapo. Eti unamsamehe kirahisi, afu unasema Mungu amesaidia. Amekusaidia kwenye mambo hayo ya ajabu kakangu. Hebu shtuka basi, amka katika ndoto hiyo ambayo unaiota. Usingizi gani ambao unalala mpaka saa hizi? Kakangu. Yaani kila kitu Leila na kila kitu nimeshamwambia mama, na mama ameniambia kwamba hataki kusikia mahusiano baina yako wewe pamoja na Leila. Na kile kitu ambacho nilikwambia asubuhi nataka ukifanyie kazi. Nafikiri hapa Sara alikuwa anamaanisha kwamba kitu alichoniambia ni kwamba mimi niingie katika mahusiano pamoja na Felista. Nikamwambia hamna, sio kirahisi hivyo mdogo wangu. Yaani sio kirahisi namna hiyo kama unavyofikiria. Felista akasema jamani, hapa si tumekuja kula na kuenjoy. Kwa nini sasa mmeanza mzozano? Unajua sheria mojawapo ya meza na chakula ni kukaa kimya. Tukiheshimuni chakula jamani, kwa sababu kuna watu wanatamani wapate chakula angalau kidogo tu wanakosa, lakini sisi Mungu ametupa neema ya kupata chakula kitamu na kizuri hivi, tena chakula cha kujitosheleza. Mnaanza migogoro, ina maana mnataka mseme kwamba Mungu amekosea kutupa uzima na chakula kama hiki. Kiukweli nilimwangalia sana Felista, mbona ni kama mwanamke mwenye hekima na busara. Nikamwambia samani mgeni wetu, unajua huyu Sara kuna vitu ambavyo huwa anazingua, basi tuendelee kula. Basi siku hiyo tulipiga story nyingi sana, tulikula, kunywa na kusaza mpaka ikafika mida saa 2 hivi usiku anaenda nyumbani, kwa sababu alimwaga mamake kwamba atakuwa mbali na alimpa ruhusa. Alisema sije kapitiliza saa 3 usiku, hivyo alitakiwa kurudi nyumbani. Basi mimi nikachukua pikipiki na kawasindikiza, nikamfikisha Felista mpaka nyumbani kwao, alafu mdogo wangu Sara nikampeleka mpaka nyumbani. Baada ya hapo maisha mengine yakawa yanaendelea. Ndani ya wiki moja sikuwasiliana kabisa na Leila, japo nilikuwa na mesi sana mpenzi wangu. Sipo tayari na sikuwa tayari kuachana na mpenzi wangu Leila. Na huo ndio mwisho wa sehemu ya 5 wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Asante kwa Kunipenda. Je, ni kipi ambacho kitaendelea baina yake Godfrey pamoja na Leila, na vipi kuhusu Felista? Felista imeonyesha dhahiri kwamba anampenda Godfrey, lakini Godfrey hampendi Felista. Ni kipi ambacho kitatokea? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Asante kwa kunipenda.